yetu vizuri unajua. Mimi sijachukua hela yako sasa mama. Unachukua hela wapi wewe? Nimeingia chooni nimerudi sijakuta hela wewe. Vipi? Eh? Oya, oya. Wewe vipi mshangu? Mbona unaendelea kama hivyo bwana? Wewe mwanangu yo demo. Wewe tulia bwana. Wewe tulia. Wewe tulia. Sasa tusije tukaonekana si wapemba watata. Sawa kwanza sasa hivi tulia huo ndoke zako. Sawa. Sasa hivi nitakupa. Wewe mwanangu. Haya, sasa kanje huo ndoke. Unani Oya. Oya sikia, udemu mimi namdai. Ushawahi kufika mwambie kiuno? Mwambie kiuno unakujua wewe mimi nataka. Oya wewe. Nyangombe ushawahi. Oya mwanangu, ugomvi au kuhusu unajua. Chakaza sasa hivi. Oya. Wewe. Oya wewe. Tembea. Unanijua. Oya wewe. For more updates, subscribe our YouTube channel Hashams TV.